mimi nilishtukia majamaa wamekuja wakiwa civilian, kete mkono, pingu, mara hiyo hiyo police station. Kufikishwa police station gani? Kimbo. Kimbo. Kidura Kimbo. Kimbo police station, kufikishwa hapo, nikaandikiwa sana, nikaandikiwa kesi ya defilement. Majina zako? Inaitwa Jose. Okay, Jose leo amesema kuna story yake ya prison, so leo inafaa tuelezee life amepitia na tujifunze kutoka hapo. Okay, Jose, umesoma wapi ama nataka tu tuelezee kwanza umetoka wapi, nini life yako? Mimi ndo kwa Githurai. Githurai. Nimesomea Mwihoko Primary. Nimemaliza Mwihoko nikasoma Jamhuri. Kwa Jamhuri nikaingia mtaa wapi wa mtaa? Uko saa yangu ya Githurai, saidi ya Mwihoko. Mwihoko nimefanya hustling. Nikaendelea kuhustle, nikifanya kama makanga, nikapata kuwa makanga. Nikaanza kazi ya umekanik. Umekanik. Sasa hivi nafanya umekanik. Sasa hivi nafanya umekanik. Okay, sasa reason yote imefanya tu tukutafute ni ile kuna watu wamesema ushaishikwa. So wewe umesema umesomea kwanza Mwihoko. Ni wazazi wako wako hivi Mwihoko ama wazazi wako ni wako wapi? Wako Mwihoko bado. Oh, azimwe la yako yote ni Mwihoko. Umezaliwa Mwihoko. Umezaliwa Mwihoko na umelonga Mwihoko. Okay, so story yako na kuna nini na jela kuliendaje ama kuniaje? Nataka utushapie story. Mimi ndio nishikwa. Nilipatana na msichana. Msichana? Tukiwa high school. Mimi nimemaliza high school yako form 3. Hiyo ni mwaka gani? Hii ilikuwa ingia 2009. Natoka pale. Nikapatana na msichana nikiwa tu shughuli zangu. Tukaanza kudetiana. Tulianza kudetiana. Udem. Mamake akakuja akajua. Okay, kwanza kabla ya kwa mamake, wewe ukiwa class yetu, wewe dem alikuwa class? Huyo dem mimi nilitoka shule high school, yalikuwa form 3, mimi nimemaliza form 4. Oh, so alikuwa chini na dara, na nini moja? Darasa moja. Oh, ehe. Lakini sisi wote bado tulikuwa bado under 18. Ulikuwa under 18. But mimi nikakuja nikashikwa. Venye mamake alikuja akaenda akareport police station. Kwa pale police station kwa yako ndani. Kwa vetu ya kwa ndani. Unatupeleka mbio. Okay, mmekuwa kwa relationship. Mlikuwa kwa relationship, so mlikuwa mkitembeleana. Yeah, kuna juu kusema relationship. Tukidetiana, nini anakuja mtaa. Mimi ni la mtaa, lakini visi wote tulikuwa na sheria moja. Mlikuwa mna sheria moja. Yeah. Asa ilikuja jende mamaka akajua mna date, ama mamaka alijua jende mna date. Mamaka ndiye akuja ajue tuna date. Kuna day alipotea kwa siku. Walipotea kiwa kwako sasa? Sasa kiwa mtana, mimi bado nikuwa naishi kwetu. So? Naishi na mawe, naishi home. Lakini sami nikuwa na kwangu. Mazena naishi kivi yake. Sasa tuseme klasi, wewe ukiwa klasi, lukumu mejua hizi mambo. Kwa sasa mimi nikuwa nimetoka high school. Oh. Yako form 3. Oh. Wewe? Mimi memaliza mbele yake. Oh, memaliza. Lakini tukuwa nasoma shule moja. Oh. Mwona? Tukuwa nasoma shule moja. Githurai mix. Kutoka hapo. Mimi nikamwacha sasa siye, mimi nimetoka shule. But sasa venye yeye ako form 3, mimi nimeshamaliza form 4. Mimi nimeondokea. Tukasi bado naendelea kudateana yeye ako shule, mimi niko saini. Oh, so ukiwa nje. So venye niko nje. Mimi bado na dateana. Malaga siku moja akuja akashindwa, huyu msichana wangu ampotea siku mbili aje. Akapata furaha, akapata rumors ya kuwa ni fulani yako na yeye. Si akaanza kunitrace. Yenye baadhi ya kuja alitupata tukiwa wote kwa nyumba. Kwanza hapo akaitana. So kwanza hiyo muda mkiwa akiwa amekuja kwa ni siku za shule ama ilikuwa holiday ama ilikuwa siku ya shule? Ilikuwa weekend. Oh, ilikuwa weekend. Haikuwa boarding school. Oh, so ilikuwa kama saa Saturday, ilikuwa Friday. Akapotea Friday jioni. Saturday hakuonekana. Sunday mamake hakuja kujua. Oh, hakuja kujua msaja. Sunday akajua ya. Msichana yake ako pale fulani. So mamake akaenda police station. Akaenda akaripoti hiyo story.
mimi kidhani ni mchezo mimi msichana akapigwa makofi hapo akatudi na mamake kumbe ndo akaenda police station wakaenda na mamake police station wakaandikisha nini mimi nikasifikia after 3 days nikakuja nikaarestiwa arrestiwa nikaambiwa naharibu mtoto wa shule. Kwani uliarestiwa ukiwa kwa nyumba ama uliarestiwa ukiwa mtaa? Nilipatwa stage. Kwa stage na yeah. Na kwanza ulikuwa na fununu mamake ameenda amekupeleka kwa. Sikuwa na fununu kama hiyo hata sikuwa najua. Ulikuwa tu mimi nilikuwa tu hivyo tu najua tu. Hiyo story niisha. So mimi nikiwa stage tu niliona tu watu wameshuka kwa gari wanaoneshana ndio ule. Mamake anaoneshana ndio ule. Mimi nisikia majamaa wamekuja wakiwa civilian. Tete mkono, pingu, para hiyo hiyo, police station. Kufikishwa police station gani? Kimbo. Kimbo. Githurai Kimbo. Kimbo police station, kufikishwa hapo, nikaandikiwa sana, nikaandikiwa kesi ya defilement. Defilement? Misa si nikapele kwa Makadara Law Court, nikapele kwa Rimando. Asa, Makadara Law Court ulipele kwa next day ama ulipele? Makadara, nililala kwa hiyo siku. Nilishikwa mchana nikalala kesho yake asubuhi ilikuwa Monday tukapelekwa Makadara. Na yeye ilikuwa mara ya kwanza kushikwa ama ulikuwa umeshikwa? Ulikuwa umezaliwa. Ilikuwa mara ya ilikuwa mara ya kwanza. Sasa ulishikwa ulisikia jamaa ulifeel jamaa? Sasa kwanza mimi nilisikia kwanza yani venye nilishikwa. Kwanza nilikuwa na uoga nashindwa sasa watu nini what's happening nashindwa yani kunaenda aje? Juu venye nilikuwa niko na uoga na shindwa napatana huko na mabuda napatana huko na majamaa sasa mimi venye nilipelekwa Makadara nikaambiwa nipelekwe industrial area pelekwe industrial area nikapelekwa kwanza na hiyo nini si nikasomoa kesi nikaambiwa nimepatikana mtoto wa shule nimemdhulumu nikaambiwa sasa unakubali ama unakataa nikasema nakataa. Mimi kukataa nikaambiwa napelekwa remand for 14 days then rudi ni mention. Okay. Sasa kwa remand sasa ya remand life ilikuwaje na kulikuwaje? Remand kwanza first time when nilienda. When nilifika huko. Ujue wakati mimi bado nilikuwa mdogo. Venye nilifika nilipata huko kuna watu wenye wamekaa huko. Na wanajua maisha ya huko. So mimi nilikuwa nabuliwa nakaa naangalia nashindwa wanaita wewe toto umekuja kufanya nini huku? But nikakaa remand miezi 4 nikakuja nikapata lawyer nikakuja nikarudi kotini nikarudi kotini nikainua mkono nikasema ya kuwa mimi niko under 18 nikafanywa age assessment. Nikaenda kufanywa age assessment kupatikana mimi miaka yangu ni underage. Kaambiwa nipelekwe children's remand home. Nipelekwe children's remand home kwa vile. So nikaanza nikakaa children's remand home. Nikaendelea kufanya kesi. Kufanya kesi. Nikapata lawyer wa children's right kwa watoto. So hiyo ndio kwa ndio na kesi yangu. Na ilikuwa ya assessment kwanza umeenda ya assessment kwa ina kujua uko underage inafanyika ama mtu anga anajua uko underage juu mimi nilipelekwa ya assessment nilipelekwa nini nilipelekwa hospital nikaenda nikapimwa nikapigwa x-ray meno na nikaongwa nikalalishwa nikapimwa spinal cord yenye wakulalisha hivi wakanipima meno yenye wakaona mimi niko 17. So we all know niko 17. Wakasema sasa tutarudishwa remand ya nini Australia. Alafu na kuna kwanza ukive kwa remand kabla ujaendea mambo nani. Kwanza kwa remand chakula, malazi, kwanza kwa chakula. Sasa nini mtu akiamka asubuhi na kunywa labda sasa kama unajua ukiamka asubuhi unakunywa uji saa ngapi? Uji ni asubuhi saa moja selemu naanza kumefunguliwa. Baada mkitoka mkishafunguliwa
Kifika saa nne tena mmeambiwa muende tena muhesabiwe, mwanze kukaba, mwambiwe kaba wawili kwa watatu, wachukue hesabu. Kwa mwenye ajui kukaba ni kufanya nini? Kukaba sasa ni hiyo hesabu sana. Lazima hesabu huwezi chukua kama mmekaa chini. Lazima mko mmechuchuma. Umeona? Muhesabiwe nini kila nyumba. After hapo mkishahesabiwa lunch mtapewa ugali na mboga. Mboga yenyewe sio ati ni mboga yenyewe unasema ni mboga. Waweza pewa ugali. Ugali yenyewe ni kama uji hivi. Alafu ugali yenyewe ukipata hiyo mboga unapata ni piece moja ya cabbage ile miti na supu kwa wingi. Na supu yenyewe iko paka na zile paka dudu nini umecheki. So jioni mnapata na ugali na maharagwe. Na ugali yenyewe si ati ni ugali, tunapewa ugali ati ile ugali yenyewe unasema ni ugali. Sasa mnakula saa ngapi ugali? Sasa mnakula hata saa 9. Unaona? Lunch mnakula saa 5. Sasa afuta kukula sapa, sasa mna afuta kula sapa. Ni kila mtu aingie kwa nyumba yenye anakaa. Wewe kama unakaa blockage nini, uona ingia nyumba yako. After hapo sasa hiyo maskari wanabadilishana, mkabe tena muhesabiwe. Mkishahesabiwa milango inafungwa mpaka kesho tena. Mnazingizwa hata kwa nyumba saa 10. Umeona? Saa 10 mmeingia kwa nyumba. Mkiingia kwa nyumba, mkifika kwa nyumba, wenye mlaanza maombi, mwanze maombi. After maombi kila mtu kidogo, ikifika saa 2 mlango imegongwa, kila mtu alale. Haya, kuna sheria za nyumba. Unaona? Kuna sheria za nyumba. Ikifika saa 2 nafaa ulale fofofo. Kuna kuongea. So hata kukumpatana mtu mko mnapiga story. Ikifika hiyo masaa, haya, malazi nini palipenye pa kulala. Unakuta kama mattress ni kale, ni mattress nusu. Aka blanketi unajifunika hivi hata ifiki kwa kichwa. Blanketi ni kufunika uso peke yake. So niliona huko remand bado kulikuwa na challenges. Okay. Hata na kwa hiyo process yote, wazazi wako ama familia yake iliku support ama walikuja kukutembelea ama kuliendaje? Mimi familia yangu ilikuwa inanitembelea daily. Na mama yako, babako, hata masista yangu nani walikuwa wananishughulikia. Juu walikuwa wananiletea sabuni. Haya, nikirudi kotini lazima wakuja wanione. Umeona? Sasa na huyo demo wako mwenye alifanya ukashikwa, kuliendaje? Kwa hiyo ukiwa kwa hiyo alikuja upande wako ama alikuja upande wa mamake? So ako upande wa mamake, lakini juu yeye ni mtoto juu bado alikuwa tu venye anategemea mama. Yeye alikuwa anafosiwa tu aseme venye anaambiwa. Anakiwa kanaambiwa aseme. Venye anaambiwa alikuwa anafosiwa, lakini yeye anajua ukweli. Yeye alikuwa anajua ukweli, but mamake mara ya mwisho ukweli kakuja kapatikana. Mimi nikaachiliwa na section 210. Nikaambiwa mimi sina makosa juu nyinyi wote mlikuwa watoto. Nikaambiwa mimi nikaachiliwa. Ndio nikaachiliwa na section 210, ni wastaki bado. Juu mamake alikuwa na chuki bado, ni kama nile yani design ile alikuwa anataka ni kama alipwe. Yani alikuwa anataka alipwe na wazazi wangu ndiye atoe hiyo case kotini. Alikuwa anataka alipwe ndiye atoe hiyo case kotini. Lakini sasa akapata yeye pia, wazazi wangu nao wakakaa ngumu. Na mimi bado tulikuwa nakaa tunajadiliana, but ni mtu wenye tunajua na huwa tunaonana, tunaishi area moja. Na hadi sasa bado mngali mna nini? Sasa na huyo dem bado hadi sasa mngali mna meet ama mkimeet na yeye kwa barabara ama watu mnaongea na yeye ama story iliisha hivyo? Hapana, mimi hata tukutana huwa ni salamu, mambo poa. Sasa kwa hiyo muda wote sasa alioleka ama sasa hizi bado? Sasa yako kwake. Hata sasa hivi kama ningeacha kaa alikuwa ameolewa. Sijui kama bado wako na bwana, lakini mimi hata tukikutana huwa tunaongea. Hata mamake bado ananisalimia. Okay. Sasa
unajua tumeenda mbio na hiyo story yako. Kwanza turudi kwanza kwa coach kwa hiyo jela maneno. Kwanza ulikaa kwa Rubante muda gani ndio ukapelekwa kwa nilipelekwa Chizen Som. Nilikaa miezi sita. Miezi sita kwa remand. Kwa remand. Yeah. Sasa ndio ukapelekwa kwa coach ya watoto nikapelekwa ama kwa nikapelekwa nikarudishwa kwa coach ya watoto. Nikapelekwa sa Children's Remand Home. Sasa when nilipelekwa Children's Remand Home mimi so nikakuwa juu hata nikipelekwa Children's Remand Home huyo msichana bado naye alikuwa bado ameshikwa. Alikuwa ameshikwa juu. Yeye pia tulishikwa. Mimi nilishikwa. Yeye akashikwa akapelekwa Children's Remand Home, mimi nikapelekwa main prison. Ngoja tuelezee hapo. So huyo dema alishikwa juu nini ama kule ndaje akashikwa? So yeye alishikwa ndiye aende andike statement. Yeye ndiye alikuwa mlalamishi. Umeona? So mamake venye waliona wanasumbuana akasema yeye pia yeye kwenda ndani. So venye aliyekwa ndani, yakapelekwa Children's Remand Home, mimi nikapelekwa farm prison, main prison. Alishikwa jela moja na yeye akapelekwa kwa wanawake. Yeye alipelekwa ya watoto. Lakini jela moja. Ya watoto. So na kutoka ya main prison na watoto ni mbali. So alipelekwa jela tofauti. Bali penyata mwezi onana. Na hata mkuja kotini ya mwezi kutana siku moja. Umeona? Yeye kuja kotini anakuja siku yake kivyake. Mimi naye nikuja nakuja siku yangu kivyangu. Naye alikaa kwa jela muda gani? Yeye alikaa miezi 4. So alikuwa bado anasoma. Alikuwa anasoma. So story ya shule kwanza ikasimamia. Story ya shule ikasimamia pia kwa kwanza akashikwa ndani. Akawekwa ndani kwanza. That's bad. So hiyo miezi 4 akikaa ndani. Sasa mimi kuja kujulikana ukweli wenyewe mimi ni underage. Nitolewe prison. Nirudishwe ni remand home children's. Ilikuwa ni 6 months. There. Nikuja ijulikane wenyewe kweli mimi ni underage ndani ka fika kotini kainua mkono nikasema iwaona juu wenyewe huko nilikuwa nadhulumiwa. Kuna dhulumiwa kiaje? Juu sasa unakuta hata kama watu wako wamekuletea kitu kama sabuni, mafuta, unanyang'anywa na uwezi ongea. Hapo ni kwa jela ya hapo kwanza hii main prison. Main sasa. Prison sasa. Unaona? Yeah. So hata ukiletewa sabuni, mafuta, ukiletewa hivi unanyang'anywa. Na uwezi sema. Unanyang'anywa na wana. Na wale wenye wale marimandis wenzako. Yeah. Sasa wale wenye wamekaa huko unakuta mtu amekaa miaka 2-3. So sasa aonde mabonzo huko. Unaona sasa wewe unabidi tu unacheza chini. Unacheza chini. Juu ukijaribu kulera ujinga tena ndio hao bado unapigwa. So unaona sasa hata kunyang'anya wewe unasema tu ni sawa. Ni sawa wewe una wasiwasi. Okay, na vingi nasikianga kwa jela sijui hizi mambo na homosexuality hizi ulipitia ama wewe kulikuwa acha ama uli experience kitu kama hiyo. Mimi sikupitia lakini niliona ikiwa inatendeka live, sio ati ni kitu niliambiwa ama kusikia, ni kitu nilikuwa naona. Ilitendeka aje ama inatendeka inafanyika? Yeah. Unakuta paka hiyo jela. Kuna mtu wa majamaa wawili. Huyu ameoa huyu, ameoa mwenzake. Kila mtu wote imagine ni wafungwa. So huyu ndiye anaoshea huyu nguo. Anaoshea mwanamume mwenzake. Sasa kama mwanamke analala matresi moja. Sasa nauliza sasa na hilo tendo wanafanya usiku ama wanafanya usiku ama mchana kila mtu akiona? Usiku. Usiku. Yeah. Lakini unajua jela bado nilikuwa naona bado hiyo main prison ilikuwa imeandika ushoga ni nini? Ushoga hairuhusiwi. But kuna wenye walikuwa wanafanya ushoga. Walikuwa ushoga bado unaendelea kwa hizo majela. Yeah, jela bado kuna ushoga. Na wewe kwa hiyo muda wote hakuna mtu unajua ulisema ulikuwa bado kijana. Mimi niko bado mdogo. Bado nilikuwa. Sasa hakuna hauko experience huko isumbuliwa ama mimi kuna ule venye mtu anaweza jaribu yani kwanza kusumbua. Ama unaona tena alafu tena unaona ukiwa huko kuna venye mtu anataka kuanza kuwa anaanza kuwa ni karibu na wewe.
ani anataka kuvuta karibu ati juu so food juu chakula huko hivyo ni hivi ni mbaya nini so yeye juu yame akona nini akona connection anaweza pata chakula jikoni so akupea chakula alafu baadaye ukue anakutumia unaona unaona so ulikuwa unaona so unaona ukiwa wewe ukiwa unajielewa unaondokea watu kama hao unaona haya saa zingine mwenda bafu hivi mtu anaanza kuja kukuza matako nini unaona unakuwa mkali unamwambia nini wewe ama niita afande umeona akisikia hivyo mara ya kwanza ya pili mwingine akufanyia hivyo bado uone ana insist sana unaenda pale kwa dogs unaenda unaambiana ukishaambiana tu hivi anaitwa sasa kwa mwenye ajui dogs ni nini so ni pale reception unaona wewe unaambiana mimi kuna hivi na hivi na mimi spendi kuna hivi vya mimi nafanyiwa mimi nikienda kuoga huyu anakuja kunishika matako anishika matako aje na mwanamume mwenzangu unaona sasa akiitwa yeye pale atapewa tu mafunzo vizuri atapigwa vita vizuri naambiwa tusikie next time tena tusikie unaona pale bado jela bado pia kuna haki za kila mtu unaona so ukifika pale ukiambiana so unaona sasa ukishafanya hivyo next time hakuna mwenye atakuja yani ajaribu kufanya hiyo mchezo umeona ataona huyu jana ukimwambia sasa kama mko kasema huyu ni mtoto wa Shaban kila kitu ni kwenda anaenda kuripoti kila kitu ukimwambia anaenda kuripoti umeona so ukiobali na msimamo wako utaishi utakaa tu utakaa vizuri lakini bado saa zingine ni ile tu venye unaona watu wanakubuli unaona unakaa but mimi niliona kama ni kukubuliwa si ni kitu cha kawaida tu hasa na venye ulitoka romande watu wakubwa kukuja kwa watoto so na hiyo jela watoto iko aje uliona tofauti yoyote na jela ya watoto aya watoto naye kulikuwa na watoto naye kulingana venye unatreatiwa sio kavi unatreatiwa venye uko main prison iko aje juu ya watoto utapewa soap kwa mafuta au mnapewa kila kitu aya chakula mtakula hata chai mtakunywa mtakula mkate weekend mtakula mchele na masomo kuna nyenye nasoma bado masomo bado mkiwa kwa ndani bado kuna masomo na huko hivyo hakuna kubuli ama kuna uko, nini hakuna bullying na huko hivyo chakula nini malazi iko huko kuna kama Eldoret Children's Month Home Eldoret Children's Month Home na vitanda maji kwa hapo kwenye kwa sabuni na unakuta mnakutana pale kama Eldoret Children's Month Home unakuta kuna watoto wanatoka Kapsabet wanatoka Iten wenye wanatoka Lodwa wenye wanatoka Eldoret kwenye wenye wanatoka Kabarnet wenye wanatoka Bomet wote wanakutana wapi Eldoret Children's Month Home hapo Eldoret Children's Month Home kila mtoto akona uhuru na akona haki yake hata ukiwa mgonjwa hata kama ni saa 8 usiku lazima tupeleke hospitali utashughulikiwa. So alafu pale nilikuja kuona kuna amani kwa nini? Pale unaona wale wameandikwa pale amsimamii na ati askari ako na uniform. Ni watu wako civilian. Na ni watu wenye ni watu wazima. Watu wamekoma umeona? Ni watu wenye mtu anakuita. Anakuita. Anakukalisha kando ukiwa peke yako anaanza anakuadvise akwambia hivi na hivi umeacha hiki sieti pale ati kuna viboko ama marungu ama nini nile juu mtu tu unaona tu by the way Eldoret Children's Mandom tulikuwa najua ni walimu wetu umeona so kulikuwa na kina madam Magi kina ticha ono na nani so kina ticha ubina mtu anakuita nakuuliza iko aje hata umeza komeka unaona yeye mtu ako na stress kuja anakuita hata nakutoa nje ya compound mwende mtembee mnapiga raundi
leo mnakane unapiga story na kuuliza home kukoaje nini nini kwenye situation yenye unapitia home ona. So walikuwa wanajaribu kuonesha yani ya kuwa hata ukiwa hapo bado utatoka na utafanya nini bado utaendelea na maisha. Umeona? So walikuwa wanajaribu yani ile ku encourage kwa ati sio ati ukiwa hapa ati maisha yako imeisha hivyo. Umecheki? So hii at least na ukilinganisha na hizo yeah, na nini na prison juu prison nilikuja kuona prison hakuna venye mtu ataweza kuita ya ku advise. Kenya anaweza ku advise akwambia enda hivi wewe uende hivi ni kuita badala akwambie ulikuwa unafaa kwenda hivi ni rungu viboko. Sio viboko, rungu ile mzuri ile mpini kama ya jembe kupiga magoti vizuri mpaka uanguke chini. Okay, na sasa hiyo ni ya jelea watoto yani na range kutoka miaka zina range kutoka aging gapi to aging yeah, gapi jelea watoto yeah. Jelea watoto ina range kuanzia 0 to 1 year to up to 18 nini 17 below. Sasa tumeanisha hata hiyo jelea kulikuwa na watoto hata wadogo hiyo jelea yenyewe hiyo Eldoret Children's Mand Home yenye nilikuwa na watoto pako wa miaka 3 miaka 4. Na sasa kwa hiyo kulikuwa na sisi watu wakubwa tulikuwa na 16. Umeona? Bado kulikuwa na wasichana wanakaa kwa hiyo compound. Bado tuko compound moja. Haya, tulikuwa na wasichana. Paka kuna wasichana paka walikuwa paka. Kuna mwingine amekuja paka ako na ball. Umeona? Anakuja anajifungulia huko. Anajifungulia akiwa huko. Akiwa huko tu. So unaona hata watoto. Kama unaona wa ma street children walikuwa wakishikwa pale town watoto wa miaka kama miaka 4 5 watoto wengine wako na miaka kama 9. So unaona kama sisi tukiwa sasa hapo children's mand home Eldoret bado si watu sisi wenye tulikuwa wakubwa tulikuwa unaona asubuhi tukiamka juu unajua tulikuwa na domu mbili. Kulikuwa na domu ya watoto wadogo na domu ya watu wakubwa. So watoto wadogo sisi hata nilikuwa tukiamka asubuhi twende kwa domu zao lazima tuioshe tutoe mablangeti tuwaoshe juu wengine wamekojoa. Umeona? Haya, unaona uniform zenye wamevaa? Juu Eldoret tulikuwa na hiyo children's mand home hatukuwa na vaa civilian. Ilikuwa kila mtu na kinyasa. Sasa ya navy blue, shati ya kaki. Na bado kulikuwa na t-shirt ya cream. So, hao watoto wana bado mtu amelala hivyo asubuhi. Sinde tutaosha. Wakishaoga. By saa moja, nini saa moja. So, wameshaamka. Saa mbili, tunaingia CU. Tuingie maombi. After hapo, kutoka hapo, kunywa uji. By the way, uko uji ilikuwa ni ya sukari. Sasa tuseme nini ya watoto yuko, ni kama tu boarding school. Ni kama boarding school, nile tukurekebishwa. Na shule ziko, hapo kwa hiyo kumbwa unama mkumbwa unaita shule. Bado walimu walikuwa na kuja ndani. Oh. Yeah. So kila kitu yuko Likuwa under one roof. Okay, sasa. Kwa hiyo ni ulijifunza nini ama ni kitu gani unaweza kuambia watu wenye bado wanakatia ama wana relationship na watoto wadogo? Ni kwanza sasa inasema mimi hata kwanza mimi under 18 akinichekea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, huyo under 18 lazima nikosane na yeye juu. Mimi sitaki, mimi naambia tu ona majamaa wenye tu nasema mtu mwenye anajipenda. Mimi kama nilikuwa niko prison naona jamaa mwingine ampigwa 40 years. Alafu sasa mimi nasikia sasa mimi bado niko tu bado kwa hiyo ligi. Nasukumana bado na hiyo msukumo. Na imagine sasa ati mimi bado mimi pia ndapigwa tena mimi sasa naona sikia mwingine ampigwa paka life. Mimi nasema tu kweli ukiwa tu wewe tu ni wewe uko over 18. Wachana watoto wadogo wanakusaidia na nini?
deal na mtu over 18 kama wewe. Heru deal hata na mama mwenye kushinda hata na miaka 3 au 5. Hakuna mwenye atakuuliza. Lakini mtoto wa shule. Mimi mtoto wa shule ni adui yangu. Sasa baada kumaliza huo hiyo nini ukakuja ulichukuliwa na familia ama kulelaje ndio ukatoka kama siku yako ya kutoka ilikuwaaje? Mimi venye nirudi nyumbani juu madhangu wa kwa area. Mimi budangu alikuwa area. Mimi nirudi home akaribishwa vizuri. Na bado nikaendelea na maisha. Umeona? Kuanzia hapo mimi nikaendelea na maisha yangu kama kawaida. Juu mzae bado alikuwa na biashara zake. Mimi nikaingia nikaendelea kufanya biashara na mzae. Kuanzia hapo mimi nikaendelea na maisha. Na bado hadi saa hii wote nabonga na mzae nini. Lakini mzae yenyewe anajua mimi story ya 18. Mimi but mimi kaneza advice mtu. Jela sio kwa. Ile tu mtu anajipata. But ukiwa unajua unaweza epuka. Jaribu kuruka au mitego. Naja ukae ati unajua hii kitu ni mbaya na unafanya hiyo kitu mbaya, unaacha hiki. Kwanza vijana mimi nawaambia kwenye huko ndani watu wanapitia ile venye mtu uko raia hapa hivi sasa hii niko na uwezo naweza tembea niende wapi ama wapi nikiwa na dozo zangu naweza kula na starehe, umecheki, naweza fanya kazi yangu. Lakini pale penye umekaa huko kwa compound moja hivi hauna freedom. Umecheki? Hauna freedom. Hakuna pale penye unashinda umechungwa. Unatamani kuona hata mabest wapi. Auonana. So watatu kila mtu hapo watu waepushe na waepukane na watoto wadogo. Hata si mimi kwanza kitu ya maana nasema. Bali hata na watoto wadogo. Bado hii wizi nini jujela jene mbeba kila mtu. Kuna wauaji, kuna waizi, kuna marepist, kuna wenye wameshikwa na defilement, kuna wale ma innocent wecheki, kuna wengine wenye hawajafanya lakini ameangukiwa na mzigo, lakini hata anahukumiwa tu wecheki. So ukiona kitu yenye haiendi poa wachana naye. Kama ukijua tu utaanza kusumbuana na serikali. Yaani kwa ufupi, ukijua pale kuna makosa, usikanyage hapo. Na ukijua hapo hivi utafanya makosa. Kama yenyewe kuonesha peke yake mtu kidole ni makosa, sasa jaga ni muoneshe kidole. Seru ukunje kidole yako. Yeah. Okay, so tukimalizia. Labda kuna mtu huko nje angetamani labda kuongelesha ama labda advice watu ama kuongelesha, anaweza akakupata kwa namba gani ama mnaweza ama anaweza kupata aje? Mimi namba nakupatia. Ndio yote mimi anaweza taka kunipata. Namba kwa 0724 36 36 0 0 1 5 1 5. Asante kwa leo. Kwa tukisikiza story ya unasema unaitwa aje? Yosei. So Yosei alishikwa na defilement kwenye unasikia. So hii tu ni episode 1 na tutawaletea episode mingi kama hizi. So hii tu ni msubscribe na mshare, niweze kufikia watu wengi na tutakuwa poa. Santeni.